Hapa tu kama the United Democratic Alliance grassroots defenders of William Samoei Ruto, our beloved president, tukona ujumbe fulani ambao nataka tumuimbie, tukona wimbo nataka tumuimbie wakati anambana anatimiza the 57 years tangu azaliwe. Kwa hivyo tunataka tusherekee na yeye, tunataka tucelebrate na yeye, ajue kwamba tuko pamoja kama the grassroots defenders wake, tuko pamoja na yeye, ajue kwamba kwa ground akona vijana ambao wameshika sawa sawa. Kwa hivyo tuko na wimbo nataka tuimbe pamoja. Tuanze. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you. We are happy for your achievements. We are happy for your achievements. We are happy for your achievements. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you. Asante.